Mimi nilikuwa katika shule hii sio muda mrefu. Nilikuja kufungua hii shule hii kwa sababu tuko na watoto wengi ambao wanasoma katika shule hii. Na vile mnavyojua, kufunguliwa kwa shule ingekuwa leo. Lakini tuliamua tuisitishe kwa wiki moja, ifunguliwe wiki ijayo, ndio tuweze kupata nafasi ya kupanga vile watoto wetu wataenda shule, na tungependa kuhatarisha maisha ya watoto wanaoenda shule. Kuna mito nyingi Kenya iko na maji imefurika. Kuna daraja zimevunjika. Na tunataka kuhakikisha kwamba tuko na uhakika ya kwamba watoto wakienda shule maisha yao haitakuwa hatarini. Na ndio sababu tumetitisha tukasema tutafungua shule wiki ijayo. Na ni kwa sababu tunataka kuhakikisha kwamba usalama wa watoto wetu wote wa Kenya imeshughulikiwa kabla ya wao kwenda shuleni. Ya pili, najua kuna watu wengi wako katika makao kama haya ya mashule. Vile vile tumekubaliana ya kwamba tutawataftia sehemu, na county government itafanya kazi na provincial administration. Tutawataftia mahali mtaenda kuishi kwa muda. Tukipanga vile mambo yenu, tutakubaliana na nyinyi. Na tumesema kama serikali ya